Felisti aseme ukweli, mimba ni ya nani? Na mwenye amebebeo mimba ako 60 years. Right, bana fresh mambo vipi kwa mara nyingine zaidi. Mimi najulikana kama Bright on the PL. Na leo niko na Manzi wa Nairobi hapa. Manzi wa Nairobi anasema ya kuomba amekuja na kipindi kingine hapa. Sijui kama ni kipindi ya ukweli ama ni ya ku cloud chase. Unajua watu wengi wamekuzoea pale wanasema na cloud chase sana, eh? Na cloud chase sana ndo ana cloud chase. Wana wana cloud chase. Inakuaje lakini? Niko poa. Niko fresh barida. Labda kupitia kwa channel yangu jamani. Ulikuwa umeenda wapi? Komenda Ulaya. Kidogo tunakama. Ulikuwa umeenda Ulayani pale. Ulikuwa umeenda wapi? Nilikuwa nimeenda kuona mzee. Ulikuwa umeenda kuona mzee. Kwani mzee wako ako Ulayani? Ako mzee wako ni Kibe. So ushatoka pale Marekani umekuja tena Kenya. Lakini umekuja kama umesota, unakujaji na hii. Hii si kusota. Lakini naona ni NBA inatoka ila ngapi? Hii kitokea nilibaingia na nilikwanga 2K. 2000. Yeah. Anyway, kuna ile story ambayo uliambia ulikuwa unataka kunichapia. Sasa ndio hiyo mimi hapa nimefika mzima mzima, nataka nijue inakuaje. Nilikuwa nataka kuongea kuhusu bibi ya the Pluto. Yaani nilijua lazima ongelee mambo na the Pluto. Hivi inakuaje lakini? Mimi niko sawa lakini sasa Felicity hiyo mimba. Yes, ako na mimba. Lakini shida ni moja. Kazi yake ni kugawagawa hiyo kitu. Kugawagawa hivyo unamaanishaje mwanadada jamani? Kupea kila mtu hiyo mimba si ya Pluto. Hata anataka kutoa hiyo. Yule anajaribu kusema nani anapeana sana. Mimi naweza waonyesha hata mwenye anapea. Naweza kuambia twende place fulani ni condition ndio ule pale. Hii inakuwa ni noma zaidi ya noma jamani. Unasema ya kwamba Felicity anapeana sana. Hata anapanga kutoa. Anapanga kutoa hiyo boy. Jo anajua obvious akizaa huyo mtoto atafanyiwa DNA. What the fuck? So like unajua hiyo wewe uko sure hiyo ball si ya the Pluto. Ni nani? Hebu mwaga mtama hapa useme jamani kama ni ya nani tujue. Wewe mwenyewe anakuja kujitokezea. Pia alisema ni lazima ajitokezee aseme. Alisema wapi? Jumii sijaona mali popote pale kama ni Instagram, Facebook. Hakuna mali ambapo amesema ya kwamba atakuja ku reveal aseme ya kwamba. Alisema anakutafuta na anatafuta wengine pia kuja ajitokelezee aseme. What the fuck? For real. For real. Ni kijana tu mdogo. Tuseme kwake kwa Felicity ni kijana mdogo but. So, hebu nikuulize unafikiri ni jambo lipi lilifanya Felicity akaenda kufanya hayo matendo ya ndoa nje pale, yani matendo ya ndoa pale nje. Maybe Pluto alikuwa ana time yake. Unafikiria nini ilimfanya zaidi ndo akaamua kufanya hivyo? Ama maybe Pluto hawezi. The Pluto hawezi. Kwani ashai kuomba jamani ama bado kuliandaje? Pluto. Pluto bado. Lakini bado kuna ile time ulikuwa unachomea the Pluto sana. Unasema sijui nini ni mdogo awezani. Kwani kuna nini hapa yenye awezani? Pluto ni mdogo kwangu by the way. Ni mdogo. Nimemshinda hata na ngapi 3. Miaka mitatu. Lakini kumbuka ulikuwa unamfuatilia pale unambembeleza the Pluto si. Mimi siwezi bembeleza mwanaume. Uliacha naye wakati ulisema wamekulana na Jude. Mimi sikupigania Pluto. Jude ndio mwenye alikuwa anapigania Pluto. Mimi sikuwa na support Jude. Mimi mwenyewe ndo nilikuja nikasema niseme ukweli, Jude anataka the Pluto. Alright. So sasa hivi hebu nikuulize, umekuja kumwaga mtama au umekuja kuharibu? Yaani unataka Felicity. Nimekuja kusema ukweli, Felicity aseme ukweli, mimba ni ya nani? Na mwenye amebebea mimba ako 60 years. What the fuck? So unajaribu kusema ni mbabazi. Lakini kwake ni kijana. Anapenda kuendesha Range Rover. Oh my god. So like mbabazi wa Felicity ni mwendeshaji Range Rover. Yeah. Oh, so anatoka maeneo gani? At least utupe some detailed information like unajua kwa wale. Hizo size za Kenyatta Road. Yeah. Wewe mwenye uko na Range. Yeah. Unamjua vizuri? Kabisa. Uko sure Manzi wa Nairobi na kitu unaongea? Kabisa. Namjua. This time round utashikwa. Kushikwa na kutoka je kusema ukweli. Unashikwa pale unafika ndani unasema ukweli unatolewa. Nini nakufanya unakuwa na hiyo courage ya kusema ya kwamba unajua jambo ambalo lilifanywa pale? Juu ni huyo mse aliniambia mwenyewe. Akaniambia jiwe na kuonanga place fulani. Wajua mimi siko namjua kwanza. Ndio akanielezea kile kitu, akanionyesha picha everything mpaka video venye wanaingia na yeye kila kitu. Nikamwambia usi ni unamjua, usi ni bibi ya Pluto, ati mimi ndo namkulanga na hiyo mimba ni yangu. So uko shua kabisa hiyo mimba si ya the Pluto
Na Felicity akona mimi ambaye si Felicity anajua akizao huyo mtoto atafanya DNA, ndio maana anataka kutoa mimba kisirisiri. Na hebu nikuulize mwanadada, nani amekwambia kuwa Felicity anaenda kutoa mimba pale? Aliambia huyo baba wake. Alimwambia. Huyo baba wake akaja akamwaga siri pale, akakwambia kwamba anaenda kufanya hivyo. Manzi wa Nairobi unajua sikuamini sasa hivi bila unaongea. Yani, uko sasa kuniamini siku itaishe kweli itakuja kujulikana. Na mtaku... yani ni ukweli kabisa, uko sure ni hivi. Levin, hebu toka nyuma ya kamera kuja ongea mambo mbili tatu. Huyu mwanadada anasema ya kwamba anajua Felicity ako na mimba. Mimba si ya the Pluto. Na mwenye mimba, mwenye alipeana sasa Felicity mimba ni mbabas wa 60 years. So anasema ya kwamba Felicity ako na njama ya kutoa mimba. Manzi wa Nairobi mimi sikuamini. Au umekuja kuchoma ndo the Pluto wachane. Kama mwezi niamini tunaweza kata issue. So unasema Felicity ako na mimba ndio, lakini mimba si ya the Pluto, ni ya mzee wa miaka 60 mazi. 60. Na nasema the Pluto ni mdogo kwake, hamuwezi. Hebu ongea na yeye uniambie inakwaje. Hebu ongea na yeye. Acha nifike pale nisikie director ana. Manzi wa Nairobi, uko vipi? Ninko nilikuwa huku nyuma ya kamera, mimi nilikuwa na direct huko. Sasa ndo maana tukumekuja hapa. So the hiyo story ulikuwa umetuita huko nyuma katuambia mimi na Brighton that kuna story ulikuwa unataka kutuambia Felicity. Sijui kama Brighton ashakuulizia hilo. Ukatuambia kuna hiyo story na Felicity. Unajua sasa hii Felicity unasikia kuna boy ya the Pluto, si ndio? Wanataraji kujifungua mtoto, si ndio? So is it true ama uko like uko na nasema uko na uhakika mwenyewe anakuja kusema hata siku zitaisha. Felicity mwenyewe atasema. Mwenye mimba anakuja kusema. So unamjua mwenye mimba? Mimi mwenyewe ndo nitamleta aseme kila kitu. So tuseme mimba si ya the Pluto, si ya the Pluto na anataka kutoa. Uko sure? Unajua kuna siku hizi unajua kwa social media tunaona masuala na maclass. Anataka kutoa mtoto juu. Anajua kizao mtoto atafanya nini. Felicity anataka kutoa hiyo mimba. Kisirisiri kama mtoto ajue. Maneno hayo kweli. Sasa hiyo story nikuulize Manzi wa Nairobi. Ulijua vipi? Ulijulia wapi? Nishaelezea Brighton venye nilijua na venye nilijua. Ushamwambia tayari. Unaweza ipitia juu, mimi siko hapo, naweza nieleza kidogo. Huyo mtu alinipata pale ndo akaniita, akaniambia nishaikuona kuna kitu inanisumbua hivi na hivi, akanielezea kila kitu. Akwambia kila kitu kwanza ya mwanzo hadi mwisho. Maneno hayo. Sasa je, ikifikia the Pluto na the Pluto aseme hiyo jambo ni la uongo, ndio jose itahitajika umekuja na proof yenyewe hapa hivi. Proof itakuja. So tuweze kutegea, tuweze kujua proof na tujue kama ni ukweli ama ni uongo. Wajua kwa sasa ndio story nayo itrend. Hiyo ndio ina trend saa hii kwamba the Pluto anataraji mtoto. Uone jambo hili ni za affect. Unajua kuna venye mkiwa mnataraji mtoto alafu mmoja anaweza kusikia. Kenye nitawaambia watarajie mtoto lakini mwenyewe anakuja kujitokezea. So the Pluto ajue mtoto si wake. Si wake. Brighton, hebu kuja hapa. Hapa kuna mambo hapa. Kuna mambo zaidi ya mambo. Hapa kuna mambo. Hapa kuna mambo. Manzi wa Mombasa anasema anao uhakika kwamba Manzi wa Nairobi. Manzi wa pole. Manzi wa Nairobi anao uhakika kwamba mimba si ya the Pluto, ni ya mzee fulani ambaye ni 6 years. Hiyo ni sugar daddy. Unajua nimesikiza hiyo story na amesema ya kwamba huyu mwanaume ambaye alipea Felicity mimba ako na Range Rover. So definitely akasema ya kwamba ni mbaba, yani ni sugar daddy. Ni sugar daddy ama? Yeah, ni sugar daddy. Mambo noma hapa. Mambo noma. Social media kuna waka moto. Mimi kitu ya kwanza mimi ningependa kama huyo mbaba Manzi wa Nairobi angeweza kumleta hapa tuweze kumuona. Amesema ni shia yake, unajua? Niko sure hii jambo likitrendi pale mtandaoni Manzi wa Nairobi utatiwa mbaroni. Lazima lita trend. Na ukitiwa mbaroni jamani, mimi usije ukasema Brighton pia. Brighton kila kitu yake nikiongea nasemanga kutiwa mbaroni. Unajua? Mimi nakwambia sitafika pale kwa ile gate. Unajua mbona nakwambia hivyo? Unajua wewe ni brand kubwa. Unajua kila mtu anakujua Manzi wa Nairobi, Manzi wa Nairobi. Unajulikana Kenya nzima. Lakini ukisema jambo mbalo si la ukweli, lazima utaletewa no? Noma. For real. Hiyo ni ukweli na. Mimi I'm ready for anything, but soon and very soon, huyo mwanaume mimi ndo namleta huko na nyinyi ndo mtamuuliza hizo maswali. So utakuja leo range Tutagea siku gani? Mimi ninayo hamu sana ya kutagea hiyo siku. Tutagea siku gani? Hata nitampe namba yenu basi aongee na nyinyi, mtaenda kumfanya interview mwenyewe. Na nikuulize kidogo, mbona huyo mbabas aliamua kukuambia siri ambazo wamefanya pale na Felicity? Ama alikuwa anatafuta fame kupitia Felicity pia yeye? Unajua sometimes mtu anatafuta fame kila kitu, lakini saa alinionyesha kwa simu message, video, everything. So ni rafiki yako. Hebu nikuulize, uliona video gani pale ukasema ya kwamba
this must be so definite, like how watu wana date ama wamekulana. Ilikuwa place walikuwa kwa hoteli. Like unajua kukaa na mtu kwa hoteli pale kukula. Kwa hoteli ya kukula ndani ya nyumba ya hoteli. Felicity na umbaba. Ehe. Like uliona nini hadi ukasema ya kwamba hao watu wako na mahusiano na mapenzi? Niliona ni kitanda ndo nikajua hapa. Kitanda walikuwa wamekaa kwa kitanda pale. Umesema ni video, yani video unajua uiziona kama wamekaa pale kwa kitanda. Okay, unaweza pata maybe ni budake na haujui. Lakini budake hawezi kuja akasema ya kwamba yeye ni mtu wake tena pale. Wewe noma zaidi ya noma. Hii kitu inachanganya walai. Brayton hapa kuna mambo. Mbaya sana. I'm sure story kai jafikia the Pluto. This may be the first time story inakuja hapa. Na mimi siziambia the Pluto kwamba manzi yake ball si yake manzi itachoma we. I hope itakufikia the Pluto. Itamfikia. I hope itakufikia. What the fuck? Lazima itamfikia. Lazima itamfikia. Lakini manzi wa Nairobi kaa unayo proof kwamba history ni unajua sisi tunakuja hapa kufichua. Sisi tunafanya interviews. Tukipata watu lazima tuwatafute tujue vipi. Si hakuna siri yote ambayo tunaificha. Sio? Hii ndio kazi yetu ya huku media kuleta kuficha stories ambazo zimefichika huko tunazileta hapa kwa mtandao watu wanaweza kuziona. Si ndio? Kweli kweli. Yeah, kama ni ukweli manzi wa Nairobi waweza kutafuta huyo mwanaume kuja na yeye ama ikiwezekana usipokuja na yeye sisi tunaweza kutafuta tuili tumpate tufanyishe interview tujue hili jambo ni la kweli ama ni kitabu script. Hebu muonyeshe hapa. Hiyo kiatu yako imetoka ila. By the way alikuwa amepotea sana. Alikuwa amepotea sana. Ulikuwa umepotea sana. Pesa mingi. Hiyo kiatu wewe. Hiki kiatu 5000. Ulikuwa wapi manzi wa Nairobi? Manzi wa Nairobi unajua ulikuwa umepotea kidogo, ulikuwa umeenda wapi? Nilikuwa nimeenda Ulaya. Nilikuwa nimeenda Ulaya. Ulaya. Alikuwa ameenda kwa kibe. Sasa inajua hiyo mali imepigwa vizuri. By the way kuna siku manzi wa Nairobi alikuwa anasema anamtaka kibe ama kibe anamtaka. Eh? Naweza kuenda kwa kibe. Alisema kibe alikuwa mtu wake pale. Kibe alikuwa mtu. Wakaja wakosana kidogo. Si unajua kuna ile kurudiana. Eh? Kuna kurudiana. Msharudiana. Msharudiana na kibe. Mm. Msharudiana. Wacha ikuwe story another day. Sawa. Changanya story. Na Nairobi yako na mambo. Story kuja hapa kama tu. Kibe the Pluto. Anyway, so najua ni mali tu. Brayton, hiyo chika story. Ngine hapo tufanyao story. Ndio tukitunaweza changanisha hapa zigongane vichwa na hiyo story. Si ndio? So manzi wa Nairobi. So kitu tutafanya ni wewe jaribu tafuta huyo mzee. Sisi isipo unajua kuna simu siku hizi unaweza ongea na watu. Na tunaweza tukajua tu ili kuna nda vipi then tutaongea then kama ni huyo mzee tunaweza pata na yeye tujue ni vipi. Si ndio? Umepea bonza wako simu. Sikizi natembea na mabonza. Umeomoka? Umeomoka? Simepigwa sasa nikampatia. So wewe uchipangi simu siku hizi ni bonza anachukua simu. Oh my gosh. Brayton. So mimi nasema hiyo story venye imekuwa hivyo. Acha tungoje tuone kama profit itakuwa then. We do it, si ndio? Anyway guys, keep on subscribing to Bright on the PL. Fika pale kwa Levin TV. Mimi natujue story ya manzi wa Mombasa iko manzi wa Nairobi. Ako na anasema kuna birthday, si ndio? Uko na bash? Hey. Kuna wale watu ambao wamekukrashia hapa lakini wakisikia umepea kibe. Eh? Mr. Lombistic. Shit. Hebu waambie kama uko na bash hapo hivyo kutembelea. Waambie siku. Lakini sitasema place. Jitakuwa it will be a private because all of right. Wanaweza kufuata pale wakunyamazishe teke teke. Ni venye maselebu wengi watakamu. Watakuja pale. Hebu wambia siku gani hivi. Maybe mkuna ya kuna hile mtu anaweza taka kutumia zawadi pale. May itakuwa May on 28. Nimeweka 28 June sato but itakuwa 26, it will be my birthday 26. Siku yenye nimezaliwa ni hiyo siku. All right. Nimeweka 28 itakuwa kwa klabu saine na nusu wait party. So mimi nitakuja pale ama ni hawa nitafukuzwa mbaya zaidi. Mtaingia nishalipa VIP already. Mtaingia pale. Kibe atakuwa? Kibe atakuwa si unajua kwa majuu. Right. Anyway guys, keep on subscribing at Bright on the PL na Levin TV for more things of such a kind. Najua lakini hatutakuwa tunaleta vitu kama hizi. Tutakuwa tunaleta vitu moto zaidi ya moto. Anyway, let's go.